Jina naitwa Salim Twalib. Nashukuru sana kwa mheshimiwa kutengenezea barabara maeneo ya Soweto mpaka Bakarani huko. Nashukuru sana kipindi cha nyuma kabla Kabro huko mvua zikinyesha kupitiki. Umeona lakini sasa tunashukuru barabara iko sawa. Na chengine tungeomba labda tufanyie mheshimiwa atuwekee mataa, ingekuwa vizuri zaidi kwa sababu ya security itasaidia. Vile vile kwa upande wa ajira, kama atatuletea huku mitaani vijana pia wapate ajira, kwa sababu mambo yamezidi kwa magumu. Yeye nafikiri anaona salamu anapata vijana, vipanga vimejaa kwa ajili hakuna ajira. Hicho chengine. Na vingine aendelee kuwapo hapo, kwa sababu tumeona kazi yake ni nzuri, na akifanya tena kwa miaka mitano mingine tutafaidika na vitu vingi zaidi.